Jamani, tunavyozungumzia swala la kujifundisha lugha, ina maana mwenzenu nilishawahi kupata balaa siku moja. Unajua sisi tunasafiri kwenda nchi tofauti tofauti. Kuna siku moja nilipata bahati ya kwenda mataifa fulani katikati, lakini sio Tanzania. Lakini mimi nina lugha moja tu kichwani na Kiswahili peke yake. Nikafika hotelini bwana Mr. Kasim, nikaletiwa menyu. Ile menyu kuna sehemu imeandikwa provers kwa lugha hiyo nchi nilipokuepo huko. Nikamwambia nipeni provers. Ha, sijakaa sawa, nimeletiwa pilipili na uji wa mchele jungu nzima. Nikasema kama ningekuwa najua lugha yasingenifika haya. Kwa hiyo mimi niwaambie watu ni muhimu kujua lugha, dunia ni kama kijiji. Mlete mwanao ZOI college Zanzibar nzima, hata uko Tanzania bara, na wapeni siri. Mimi mwenye nipo hapa najifundisha lugha tofauti tofauti mje hapa katika mitandao ya kijamii tunapatikana kama ZOI Zanzibar. ZOI Zanzibar au sio bwana, uko Instagram, YouTube, Facebook. Mlete mwanao asome lugha au njoo mwenyewe. Au njoo mwenyewe pia. Pia mwenyewe tunakutaka, maana kwa Tanzania tuna Kiingereza vitatu tu. Okay, yes, I love you. Muda huu ushapita. Tumemaliza. Ah, ZOI, ZOI college. Ah, senye jamani mnafundisha lugha nyi. Ah, aso kwenye Kiarabu. Ah, mimi maraika hata akija naongea nao sasa Kiarabu na kijua. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu namba 0672705353 au 0786457850 au tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, ZOI Zanzibar. Zanzibar Opportunity Institute. Connection to development.